governor of Nairobi, Mheshimiwa Timu Wanyonyi. Wapi kelele ya Timu Wanyonyi? Aya, ODM. Wapi salamu za baba? Na mimi nawaletea salamu za Nairobi. Mimi ndio nashikilia nyinyi huko Nairobi. Baba amenipatia uwezo wa kulinda Nairobi, na mkiingia Nairobi mnaingilia Westlands. Hiyo ndio ngome yangu. Lakini hivi karibuni mimi ndashikilia Nairobi yote. Mkikuja mtalala vizuri, mtatembea vizuri na mrudi nyumbani kama mko sawa sawa, si ndio? Kwa hivyo lazima tuanze kujisajili kama wanachama wa ODM, ili tukiingia hapo tunakuwa na MCA wa ODM, MPs wa ODM, senator wa ODM, women rep wa ODM na governor wa ODM. Ndio tukitaka kupitisha kitu yoyote tunapitisha bila wasiwasi. Na mimi niko na uhakika ya kwamba Raila Amolo Odinga atatufikisha Ganan. Wanangapi wako tayari kufika Ganan? Wakati huu hatupatishi. Wakati huu tuanze mapema na tumalize hiyo kazi mapema, si ndio? Vijana huu wanasema mapema ndio mbezi. Kwa hivyo mimi nawachalia kila laheri, tujisajili, tukue wanachama wa ODM na tuendelee na hiyo safari mpaka mwisho. Asanteni, Mungu awabariki. Aya, aya, sasa nataka nikaribishe kiongozi wetu katika bunge, Mheshimiwa Opio Wandai, mbunge wa Ugunja. Karibu sana mheshimiwa. Aya, wananchi wa Kakamega, mjambo. Wacha nione jeshi la governor baraza. Nikao mmechoka. Wapi jeshi la deputy leader Oparanya? Na wapi jeshi la baba mwenyewe? Asanteni sana. Mnajua sisi kama baba ashaongea hatuwezi ongea mengi. Kwa sababu sisi ni watu wa mikono ya baba, si ndio? Lakini la muhimu, mimi ni jirani wenu. Mimi ni jirani wenu, wananchi wa Butere na wananchi wa Mumias West. Wasichana wetu mnawaoa, sisi vile